Kazi ni kazi. Ati kazi ni kazi. Wapi Nduru Kikuyi? Hey. Asanteni sana. Your Excellency Dr. William Samoei Ruto, karibu sana Kitui Central. Hapa ndio sisi tumekulia, nimeuza viatu hapa. Nimeuza kwa hoteli. Hao watu karibu wote wamevaa viatu ambavyo niliwauzia. Nikifanya hustle. Mimi naitwa Boniface Mutesia Mbusambi. Nisetwe vahamo lango. Na ninye andomba Kitui Central mbese ninye mbunge wa 2022. Tuko pamoja. Nataka niseme mambo mawili. Kitui. Kitui. Sikiliza kwa makini. Akamba tumedanganywa kutoka 2002. That was the last time tulingia kwa serikali. Tukapiga kura wakati wa Kibaki tukaingia kwa serikali. 2007 kuna grupu ilijitokeza ikatuambia tuende upande huu. Tulingia kwa serikali. 2013 wakatudanganya oo sijui wapi, tulingia kwa serikali. 2017 wakasema wanatunasa, tulingia kwa serikali. Sasa 2022 wanatupeleka sijui kuzimia, tutaingia kwa serikali. Akamba 2022 rais wa Kenya ni William Samoei Ruto. Tuko pamoja. Ya mwisho ambayo nataka kusema, wakati wa kudanganya watu wa Kitui Central ya kwamba kazi ya mbunge ni CDF pekee umekwisha. Hiyo CDF kwanza tunadanganywa na kupewa basari mara moja kwa mwaka, inatosha. Ndio tumesema kupitia serikali ya hasla, nitahakikisha watu wa Kitui Central wamepata basari mara mbili kwa mwaka, si mara moja. Tuhakikishe tumeleta maji. Naendani to on the bohos katika maskulu. Kibuki itwika cha skulu. Lakini tui pipe. Ndika na muende nziata bekibuchu for free. Ata kubaki ndo chochote. Tunaelewana. Kupitia His Excellency tumekubaliana na yeye ya kwamba tutahakikisha tumetengeneza sako. Sako ya township na kila ward. Na tuseme wale ambao hawana kazi waingie hapo. Tuwasajili ile 50 billion ishuke. Wachukue pesa wakafanya biashara. Tumeelewana? Your Excellency nikimalizia. Nataka niongee na watu wa kwetu. Tuko pamoja? Kwanza ni wangapi wamesema kura ni kwa hasla? Wacha nione kwa mkono. Weka chini. Wangapi wanaahidi hasla ya kwamba watampatia Musambi kama mbunge wa Kitui Central? Mimi nimekuwa mtangazaji. Si mnajua hiyo maneno? Mtangazaji wa muda mrefu. Sasa nimefanya mijadala mingi kwa radio. Tuko pamoja? Nikiwa kwa radio, Your Excellency, nikiuliza msikilizaji ni nani ambaye atakuwa rais wa Kenya, ni huyu ama ni hasla? Hello, good morning. Unasikia hello, mzambi tunapiga kutoka Meru bwana. Nani atakuwa sasa kama si hasla, nani mwingine wewe na wewe? Ukishika ingine, hello. Hello papa, napika kutoka Kakamega. Tunachagua nani? Ai, kaba si hasla, sisi afadhali tukufe. Sasa ndugu zangu wa Kenya wote wamesema ni kura kwa